Kwa hivyo mwanafunzi mkereketo wa lugha, ujambo mahali ulipo. Naitwa Ustadh Kakamnae kama ilivyo ada, na ningependa tuweze kuzamia swala la wahusika kwenye riwaya ya Nguza Jadi, riwaya iliyoandikwa na Clara Momanyi. Ningependa tumwangalie Mrima na tuelewe kwamba Mrima ni mfanyakazi wa serikali, ni mfanya biashara na ni mumewe Mangwasha. Kando na kusema hivyo, pia ni vyema tuelewe kwamba Mrima ni babake Sayore na Kajewa. Ni babake Sayore na Kajewa. Na ningependa tuangalie sifa za Mrima. Mojawapo ya sifa za Mrima ni kwamba Mrima ni mwenye tamaa ama ubinafsi. Ana tamaa ya pesa, hasa pale anapokubali kuitelekeza jamaa yake kwa kufuata pesa za Sagilu ili kujistarehesha, na anathibitisha hili kwa kusema ati familia, kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Hiyo ndiyo kauli yake. Tamaa ya pesa na ubinafsi vinamfanya kukaidi masharti ya ndoa na kutomjali mkewe na watoto. Na anasema siku hizi kila mtu anazisaka chapaa, haijalishi ni kwa njia gani. Hiyo ni kauli ambayo aliisema katika ukurasa wa 107. Tunaona pia kwamba anaenda kinyume na jamii yake na kuchukua hongo kutoka kwa Sagilu ili kumfanyia kampeni Mtemi Lesulia. Tamaa na ubinafsi vinamfanya Mrima hata kufutwa kazi baada ya kuhamia Chakani kutokana na starehe nyingi. Na tunaambiwa pia kwamba tamaa ya pombe inamfanya kupotelea majaani anakookolewa na jamii yake. Tunaambiwa pia kwamba ni mpenda anasa na ni mlevi. Anapotelea ponda mali na majaani, mahali palipokuwa na walevi wa kila aina, ili kujihusisha na nini? Na ulevi. Anakuwa mlevi kupindukia kiasi cha kutoweza kuitunza familia yake, na anafanya usuhuba na wanawake nje ya ndoa kutokana na nje ya ndoa, na tunapata haya kutokana na barua ya mahaba anayoipata Mangwasha na ambayo iliandikwa na mwanamke. Na kumbuka kwamba Mrima mwenyewe hata anakiri kwamba pombe ya bwerere haiachi na anahitaji kufunya mifupa akiwa bado ana meno, kuonyesha kwamba alipenda sana ulevi na alipenda sana nini? Swala la anasa. Hata baada ya uhamisho kwenda Chakani, tunaona kwamba anaendelea na anasa za ulevi hadi anapigwa kalamu, na ulevi hata unamfanya kuokotwa majaani na wenziwe akiwa katika hali mbaya na kupelekwa hospitalini. Pia tunaweza sema kwamba ni muhafidhina. Muhafidhina ni mtu asiyebadilika, yule mtu ambaye anashikilia itikadi za kitambo kabisa. Anatoa kauli zinazoonyesha kwamba ingawa ni kijana wa kisasa, bado anashikilia mawazo na itikadi za utamaduni wake.
Kwa mfano anasema, tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Baada ya kutibiwa katika hospitali kutokana na uraibu wa pombe, anakataa kwenda kwake, na tunaona anauliza, hamuoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa? Tunaona pia kwamba Mrima ni msaliti. Usaliti wa Mrima unajitokeza vipi? Anaisaliti jamaa yake anaposhirikiana na Sagilu aliyekuwa aliyekuwa adui wake wa muda, huku akiwatesa Mangwasha na watoto wao. Kule kushirikiana pia na Sagilu pia ni kuisaliti jamii yake ya Waketo ambao wanamuona Sagilu kama adui wao kisiasa na kijamii. Na tunaona pia hata anamsaliti mkewe Mangwasha kwa kuwa na mpenzi mwingine nje ya ndoa, na tunaona mpaka ameandikiwa barua. Sifa nyingine ya Mrima ni kwamba ni mwepesi wa kushawishiwa. Anashawishiwa na Sagilu na kuingia mtegoni kwa haraka pale anapopewa mlungula ili kumfanyia kampeni Mtemi Lesulia. Sagilu pia anamshawishi kwa urahisi sana pale anapompa pesa kwa wingi ili atokomee katika ulevi na aweze kuharibu familia yake. Swali ambalo tungependa kujiuliza ni kwamba Mrima mbona ametumiwa na mwandishi? Umuhimu wake katika kazi ya fasihi ni kwamba ametumiwa kuonyesha kuwepo kwa utamaduni wa ubabe dume miongoni mwa vijana katika jamii yao. Ametumiwa pia kuonyesha madhara ya ulevi na anasa katika ndoa, na hata pia ametumiwa kuonyesha jinsi vijana wa kizazi cha sasa wanavyoweza kushawishiwa na pesa kwa urahisi na kujihalishi njia wanazotumia kuzipata. Ametumiwa pia kuonyesha jinsi pesa zinavyoweza kubadilisha mtu kitabia. Kwa hivyo ni hayo kuhusiana na huyu mhusika. Najua kuna mengi, lakini kwa kifupi tunaweza sema kwamba kwa sasa ni hayo ambayo tunaweza zungumza kuhusu Mrima ambaye ni mume wa Mangwasha, na nimesema ni babake Sayore na Kajewa. Endelea kusubscribe kwenye kipindi hiki chetu Uketo wa Kiswahili. Endapo una ujumbe unaweza ukaandika hapo chini, nitaweza kusoma. Nawatakia mchana mwanana. Maulana awabariki sana.